Bwana huyu tulikwenda kule Bumbili kufanya mkutano visiwani. Akawepo kwenye mkutano akaokoka. Wakati anaokoka alikuwa amemkimbia huyu mke kwa sababu ya mafarakano. Akakimbilia kule visiwani. Kule visiwani watu wote walifanya maovu wanakimbilia kule. Kama tulivyozungumza siku ile. Kuna watu majambazi kule, kuna wezi, kuna walioumwa ukimwi wote wamekimbilia kule wenye shida, wenye majini na mapepo kule, kuna majini makubwa makubwa kule. Sasa tulipoenda kuokoka, tulipoenda kuhubiri ule mkutano, huyu bwana akaokoka. Alipookoka roho ikamrudia, alishaacha mke wake miaka 10. Sasa akasema alivyoona hapa jana watu wanaunganishwa hapa, akarudi akasema, na mimi Mungu anikumbuke mke wangu. Akamkumbuka mke wake, akampigia simu, wakapatana, wakasema tunaomba tuende kwa mchungaji atufungishe ndoa upya. Amen. Kwa hiyo amemrudia mke wake leo kwenye kongamano hili. Kaikumbuka familia na watoto kwenye kongamano hili. Sasa ame huu ndio uokovu. Ukiokoka unabadilika. Hebu zungumza. Asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshuhudia Bwana mambo anayoendelea kunitendea. Kwanza kwa majina naitwa Ananias Mugisha Agustini Komungozi. Nazaliwa Kyerwa Kaisho Kihanga. Mimi nilipata huyu mwanamke tukaoana mwaka 2012. Tukakaa kama mwaka mmoja, maisha yakaenda vizuri. Matajiri wakawa wananipa hela, nanunua kawa, nafanya biashara yangu inaenda vizuri sana. Sasa baadaye kama mwaka mmoja mambo yakabadilika. Watu wote wakanikataa, hela hamna, hela nikipata inapitiliza, sifanyi kitu chochote. Sasa baada ya hapo nikaona kila kitu akiendi ndani, ni kufurugana, ni ugomvi. Basi huo mwaka wa pili huo nimeoana naye sasa. Baada ya pale nikaona mambo yako magumu, hizo kwa mebaki bakipo, ikabidi niuze niende Sumbawanga kwenye waganga kule. Kule sehemu za Mrambo, kama wanapafahamu wenyeji wa kule. Mrambo kule nimeenda nikatapeliwa, yaani kaisha pale kwa nimeenda nayo kule. Basi nilipoisha mganga akanipa kazi. Nikalima. Karima ni karima, kazi zikawa nyingi, nikamtoroka nikatoka huko. Nikarudi tena Sumbawanga mjini. Baada ya Sumbawanga mjini pale nikaingia kwenye kikosi cha wajasiriamali, tukawa tunatembeza masabuni, tunatembeza nani mafuta ya kujipaka, mambo ya kagoma. Nikafanya kazi hapa natafuta tena mganga mwingine sasa mwaminifu, sasa hapo nikawa mwenyeji wa Sumbawanga, nikapanga kabisa na chumba nikakaa. Baada ya kule nimekaa, nikasikia kuna mganga tena kule Zambia. Nikaenda, nikavuka sasa hapo Zambia kule, nikaenda mambo yakawa yale yale, hela niliyokuwa nimeshaikusanya kaipeleka kule, mambo yakagoma. Sasa nikachanganyikiwa. Huko Zambia nikakaa zaidi ya miaka 5. Sina mawasiliano na familia yangu, sina, yani niko hivyo hivyo. Baada nikatafuta tu hela na penyewe nikatoka, nikarudi na Sumbawanga. Nikakaa, baadaye nikabidi nitoke sasa, nikarudi Chato. Hapo imepita miaka 7 sasa. Sina mpango wa kurudi kwangu. Sina mawasiliano, sina mawasiliano na familia yangu, sina mawasiliano na mke wangu, yani niko hivyo hivyo. Nikarudi Chato pale nikakaa, yani hata raini hapo nilikuwa nimeshabadilisha ya simu, sina mawasiliano kabisa. Nikakaa pale, nikapata wenzangu, tukawa tunafanya pale kazi za ufundi seremala, mimi mwenyewe ni fundi seremala hapo. Hapo Chato nikakaa hapo miaka 8 inaenda kuisha. Sasa huu mwaka wa 9 nikawa kwenye mangaiko ya utafutaji. Nikakutana na mchungaji Robert huko Bumbire.
kwenye mkutano sasa. Akawa anahubiri, kahubiri, nikaokoka. Nikamwambia matatizo yangu yalivyokuwa kama muda unavyo hadisia sasa. Akawa ameniwekea mkono, akaniombea. Tangu kipindi hicho nikaanza kuwaza sasa kurudi kwa mke wangu. Kaanza kuwaza kurudi kwa mke wangu mpaka muda huu nilipokuja huku. Nilipokuja sasa huku ikabidi nimpigie simu aje huku na yeye akawa yuko tayari. Ila tangu mchungaji ananiwekea mkono mambo yangu yanaenda vizuri na ninawaza kurudi kabisa kwenye familia yangu. Piga makofi mbele za Bwana. Amen. Mshike jirani yako muulize, je, ni jambo dogo ile alifanya Yesu? Mama unakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninayeonekana mahali hapa, mimi ni mke wake na huyu baba aliyeko hapa. Shida zote alizozisema mimi nilizivumilia. Aliniacha na mtoto mmoja, mwaka mmoja na miezi mitatu. Nilimlea mwanangu huyu hapa mpaka sasa na miaka 11. Nilikaa nyumbani kwa baba, baadaye nikawa nimejitegemea mpaka sasa niko kwangu. Nilinunua kiwanja nikajitegemea, niko kwangu, nikazivumilia shida zote. Kwa mawasiliano hayo aliyoyasema tulivyokuwa tunawasiliana, mimi sikuwa na imani kwamba anayoyasema ni kweli. Lakini alivyosema kwamba yuko kanisani leo, nikasema nifike kabisa nishuhudie kama ni kweli. Basi ndivyo ninaonekana leo hii mbele yenu. Niko na mwanangu huyu aliyeniacha naye huyu hapa. Kanisa sifiu. Mpaka leo huyu anatoka wapi? Aje ni mazao ya nje, ni makovu. Sasa. Huyu mama kawa mwaminifu na mtoto wake mmoja ndio huyo huyo. Huyu mwaminifu kamshinda, kaja na matunda. Lakini kikubwa ameokoka, amebadilika. Na mshukuru sana mke wako. Hebu mshike mkono mke wako. Mwambie mke wangu nisamee. Umemsamee? Mke wangu nisamee. Ehe. Niko tayari kusamee. Katika jina la Yesu. Hebu mkumbatie mke wako uone mmemsameana kweli. Asante, asante. Piga makofi mbele za Bwana. Hallelujah. Asante. Tuketi. Pigeni magoti. Baba, asante kwa wawili hawa waliokuwa wamefarakana. Sasa wape kuelewana kabisa. Mshike mkono mzee. Mshike mkono. Kuelewana, pepo mafarakano hame. Wape kuwa pamoja katika dhiki, katika shida, katika matatizo. Kama mama alivyo na moyo uvumilivu, mpe na baba moyo uvumilivu pia. Baraka za Bwana ziwe juu yao. Kama alivyovumilia
kwa miaka yote 10 na baba amekuja na matunda, umpe neema kuvumilia matunda haya katika jina la Yesu. Usiwe na chuki wala faraka, bali akubali boga na ua lake. Mkono wa Bwana muondolee kabisa roho hizi, ziwe mbali nao. Uwabariki, ukawa upendo wa amani, kazi zao, biashara zao, wabariki. Kazi za kichawi katikati yao zihame. Walio wawili wape kuwa mmoja katika jina la Yesu. Watoto hawa wakabarikiwe na Bwana. Mkono wa Bwana upite kabisa, wape kukua katika imani ya wazazi wao, hata wakaweze kuwa msaada wakati wao wakizeeka katika jina la Yesu. Simama juu. Mbarikiwe. Nendeni kwa amani ya Bwana kabisa. Asante sana mama. Tuketi. Siwezi kueleza